Welcome to The Rona Show. It's me, your host, Jennifer Daly. And today we are joined with two amazing guests, two talented guests, and that is Sechi Love and Masufuria. So we are going to hear more about them. So let's go. It's a Juice Media. Halibagui ndogo, ala mkubwa, corona inatumaliza. Nawa mkono, weka mita, valia maski. Stay safe. Najua stories za corona kwako zimefika kilele ni kelele. Mwana Hamisi Hamadi kwa TV anaendelea crusade gospel kamilele. Although we don't dance to their tunes, kila siku wimbo ni ule ule. Corona bado ipo, bado news za COVID si new. Bado vitamvua vimeflood wakati wa jua. Bado bakora ndio baraka tuvae barakoa. Mtaani wanadai corona is for the all to die. Ukitaka kuwa hai, nikangwai. Ukitaka kupona rabai, nikachai. Uswahilini wanasema, bora mdalasini, tangawizi na mitai. Bado vijana wanataka kutoa masks off, ndio waone future mbele. Bado wanaoafektiwa na curfew ni many. Mask hizi ni za polisi. Lawama kwa serikali ndio gumzo siku hizi. Ukiongelea COVID, we ni cheesy. Because for the first time in our lives, divided we stand, united we fall. Social distance has distanced us all. The sick are getting sicker. Poor wealth as a result to our poor health. Those who feel better have nothing better to do. Governments are collapsing all over the world, while nations suffer. The elite are getting hurt. Our loved ones are dying. A cry to our mothers. Life has played all our cards. Agendas are missing fathers. We are hit and more or less we are hopeless. Halibagui mdogo, ala mkubwa, corona inatumaliza. Nawa mkono, weka mita, valia maski. Stay safe, stay safe, yeah, yeah. Stay safe, stay safe. Ativunja mifupa kama meno bado iko. Lakini haina haja uvunje mifupa kama nyama bado iko. Let me take you back to the bone. Ndio uone what's at stake. Do you remember when Spain was in pain and still in pain? Wenye COVID ilifunga China car chain. Hata wakazi wa USA wakatamani wahame USB na flash. Unakumbuka? If you treat this disease normally, it will treat you abnormally. Ukaanza kuishi abnormally, ili tu uishi normally. Actually, ili work out miraculously. Leo unadai lockdown imekulock. Na asubuhi nakuona drunken master ukitoa kalock. Utaki kuosha mikono na maji, unatumia mikono kuchapa maji. All hands on deck, but uko out of touch. Hati, expert wa kutangaza corona, calculator zao as minus ni ku plus, plus. Ogao, do you know a friend who has COVID? Or her friend who has COVID, or his friend who has COVID, or their friends' friends who have COVID. But since we're talking about friends, fisirakwainu karikori ya rika kumala. Utacheza quarantine na Diamond wa Mbagala. To the left, to the right, itakuwa wewe futi sita kwa grevu kilala. My friend, najua unataka kufunja mifupa kwa smeno bado iko. Usivunje sheria, corona bado ipo. Kama hashtag ni kuvunja mifupa, hashtag ya leo ni kusave meno. Hashtag save bogi ya kesho. Hashtag stay safe. Vita hivi sisi tutashinda, ni kwa muda tu tunapitia. Inabidi tu kuzingatia. Self and be responsible.